Descendez. Perepicio iliko wapi? Angelia. Vumbi na alamu barabara hawezi angalia. Nilikuwa nakuona nani dogiteli papa. Nani? Dogiteli. Docteur. Hey, hey, voilà. Dogiteli, oui, oui. Ni rendez-vous bien ni... Rendez-vous? Rendez-vous apana. Ni ndugu yangu. Tulisumulia. Sasa ya kazi na waka ni rendez-vous bien ni visite ya manini mapacha na mapacha. Uchimwambia yomba. Atajua kama ni nani. Umyomba ke we. Kwa yomba. Ok, hapa huko. Balizali waka miko kama batatu mtumba mama yake. Sasa kari kamwisho. Juru kakona soma kwa padi. Ikafikisha ka nevo. Mama yaba kakufu. Nanjo. Mwambika niko na mutafuta. Niliko hapa. Ok, uta komplete billet d'audience. Peleza. Billet d'audience. Uta komplete jina yako. Ah. Biki. Sasa. Bilete d'audience jo d'atia lini pale. Pale ndaandika nini? Haiko bilete d'audience, billet d'audience. Natia jina yako, natia fonction, natia date, natia persona visite. Papa iko sawa usikiage mbio hapa. Fonction sasa ndio inakuwa sasa nani? Hapa ndio inakuwa nani kabisa. Papa kuna jistu munitie sina bike ya ku ya si bike inapatia bike. Bike yo. Bilete de bo macho sasa ndio nakataa angalia miaka tuliko nayo macho peleza nasema nimwambie mwe gasele kachima angalia sija saja sasa yomba mwambie niliko hapa nje sasa hakuyapita hata mwezi mmoja sawa mimi namwambie na ndio dake anakufa upata mtu hapa banakoka banaleta complique sana wewe ndugu yangu tangu ni wakati yote hapa tumeiraje mtu mwingine kama iko jasajasa yeye sio mimi na kweli acha ni kweli ni mwangaji kwa kazi bilete de audience wako ni wako sasa ndika hivi kitu ya wazungu na kitu kama asimi watu huko walikufa na mvio. Mzee, aweka pale huo biro. Peleza? Biro pale huo biro. Huwa habisha mpapea watu pale. Biro yako? Sio yangu mzee. Pale huko habisha mpapea watu. Mpapea watu? Mie imbo. Peti ya tansio. Peti tansio peti. Hapa ni fasi ya watu wakubwa. Fasi ya watu wakubwa. Kavu ni mweto nyamanza imbuka. Mwani yako. Biloni yako. Wala tuite uyu mwenye alikuwa naandika hapa. Samani. Kama unaromba. Muzuri. Samani. Hapa kukulomba mzee. Ah, sichana nipiti. Malaki nikitepa, abada, abafagiaki hapa. Abafagiaki, wala watu wafagiaki. Ndafagiaki, wala watu wafagiaki. Sina nye mnatumikaga hapa? Mwata tutukia hapa na shiriko vato mwe. Kwa hapa na makalanga tukikulia hapa. Niliko na batoto sanye. Sina yao mzime hapa nifasi ya kazi kwa. Miari na kwa kwa mzuri mbeti. Ukiona mimi ningia mtoarete, usitafute kushika nilidiare au ilikuwa. Bibi na kon. Ita polisi. Ita polisi. Ukiona mchia mwanzio kule kwenu unapenda. Pana kufuata mtu mpaka mndani. Utatuma mimi nasema vitu ya dhambi. Ni baba tu kosea ajabu. Peti ni ulumie.
Il faut être poli, petit. Au moins, on a quoi qu'on a poli. Si on a un on a quoi impoli à poli. Qu'on a ce qui petit, attention. Quand vous allez voir les amis, on a un chien qui impoli. On a un chien qui télévision. Je suis là. On a tout qui a papa. Mais c'est pas possible ça. C'est l'égalité à wapi. On a qui a maïni ami, on a tia kumezangu vraiment. Mais la salle à l'audience, comme on a fait ma désordre de mpirang. Si qu'il y a ni peres. Non, on a quitté ça ouais. Si qu'il y a peres respecter. Et puis tu continues. Si qu'il y a la maïne à miwa, il y a la moua mouzima. Où qu'on a fait ça. Et miwa, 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 miwa. Mais papa, on a fait ma talité en bas. Peresa. Mais nous avons fait ça pas ça. Je veux aller ni baba. Mais on a fait un bureau yango. On a quitté la moua. Mais on a quitté, on a quitté. Est-ce qu'il va nous laver au bureau? Mais qu'on y chouchia. Qu'on y touche à pas. Il a rompu la lettre de la Meko. Il a rompu la lettre de la Meko. Papa, wende. Ni patesi. Ah, wale mitoshi. No, minaishia papa. Ah, attendez, minaishia papa. Papa, onasikia papa. Ah, unafanya sifurai vrema, sifurai. Ile kukuzarao kazi yangu. Unafika mbiru yangu, unakamata mwona za tia kunani kumeza. Papa, sikusha kuendeza vitia ni siku danganye ndaka kufusha data. Unone vrema huu kabisa. Unu mtu kuna kicha sawa huu kabisa. Kisho nasumu kumu yomba ya doktere, wee, eski aneza itika, ukefanyi madezote kunani kubiru yangu. Dumele pepe, aksepte sa. Yepeke hezi itika, vyo unafanya. Papa na wote ingia mbiro unaenda kwenda kwako. Zura nini? Unaenda kwako kabisa. No no no. Daktari kwa ananichunga ndani. Narimisha kazi yangu. Ni mentalite gani vraiment? Na iko wapi kwa watu mimi wanapenda fa vitu ya vile. Nafika mbiro ya mtu ole ushikamate sa mtu mzima na kimata sa mtu mmoja. Mbona watu mingi wanalifanyaga abaya kufukuzaga? Hii yangu tu njo. No bishe pale. No wende kabisa. Wende papa. Eh? Wende. Ni mwone daktari. No no no. Aka kula ke mwa mbiro ile iko shenzi. Akulele mwa mbiro. Wende kabisa. Kamata mayani yako. Mlipataka kazi. Hapana ukota mayani yako wende. Hapa bafakiani. Naita polisi. Naita polisi wa niwe kazi. Lakini nini? Mayani nisa tu mwono. Wajivulia kazi. Dokiteri mwenye nakia tafuta. Hapana naita polisi. Papa, mimi naweza kufungisha. Mimi naweza kufungisha kama utacheza na mimi. Na nisikia nani? Nakufungisha papa. Sikia mkoba wangu. Sikia nani mtoto? Nihurumie sana kubyote. Daktari tu nimuone. Umuone namna gani? Utaenda mbira yake utakula mua si vile. Ah, ndaweka. Naweka. Naweka. Papa wende kabisa, wende kabisa. Eza? Wende, wende. Nisi nioni. Sipendi nikuitie polisi pakupigie ukufe bure si vile. Wende. Wende. Rafimba, Faranga, je vous la case. On a qui a moué ça, la réception. Angalia, maïs a été ici à Paris.
Na vipi unavimba? Unavimba juu ya kazi. Eh? Wewe unasania habitaisha kurudi ile maisha. Ile kazi yako.